Hello, mambo vipi? Mambo vipi wapenzi watazamaji wafuatiliaji wa chaneli ya Mkwanja Otwin. Karibu tena katika chaneli ya Mkwanja Otwin. Jana kuna game ambazo niliziweka YouTube pamoja na Telegram, lakini kuna game baadhi hazikuweza kufanya vizuri na zani wote mliona. Lakini kuna game ambayo niliweka Telegram pia na yenyewe iliweza kufanya vizuri, ambayo ilikuwa ni game yenye odds 1.795, ambayo ilikuwa ni game ya German to Bundesliga, ilikuwa na game ya Nürnberg vs John Legends badge. Na game hiyo tulimpa nani bag ya win full time na odds ilikuwa ni 1.795. Na game nzima iliisha kwa goli 8-3. Na tukawa tumestake dola 400 na tukawa tumelin dola 718. Hiyo ilikuwa ni game ya tarehe 25 mwezi wa 10 2024. Kama ni mara yako kwanza unapita kwenye chaneli ya Mkwanja Otwin. Naitwa Mkwanja Otwin, najisikia na kutoa prediction kila siku kupitia chaneli ya Mkwanja Otwin, mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusiana na swala zima la betting. Hakikisha una subscribe, una share, una like and comment. Chini ya video hii kuna linki ya Telegram, kuna linki ya chaneli zangu, akaunti zangu, ikiwemo WhatsApp, ikiwemo TikTok, Instagram pamoja na zingine. Zote ziko hapo chini. Unaweza kunifuata, ukipendezwa basi unaweza kunifollow kwenye akaunti hizo ili usiweze kupitwa na mambo mbalimbali hapa kila siku. Nimeamua kuweka namba yangu WhatsApp kwenye description hapo kwenye channel, utaweza kuiona hapo. Kama utakuwa na changamoto basi unaweza kuja moja kwa moja kwenye description ya channel hiyo. Ni WhatsApp tu only, yani WhatsApp peke yake. Leo ni tarehe 26 mwezi wa 10 2024. Kabla sijaanza kutaja game hizi, hakikisha una subscribe, una share, una like and comment. Betsip yetu ya leo ya tarehe 26 mwezi wa 10 na total odds 5.772. na game ya kwanza, game yetu ya kwanza kabisa itakuwa ni Tanzania Premier League, itakuwa na game ya Coastal Union vs Young Africans. Tips tumempa Young Africans win full, yani aongoze kipindi cha kwanza, yani first half aongoze, na odds ni 2.14, yani 2.14. hiyo ni game ya kwanza ya Tanzania Premier League. Nadhani mnajua uzuri na ubora wa kikosi cha Young Africans, kwa hiyo nimeamua kufanya hivyo. Na game namba mbili ni game ya England Premier League, itakuwa na game ya Bournemouth vs Manchester City. Na tips tumempa Manchester City win full time na odds ni 1.609, yani 1.60. hiyo ni game ya pili ya tarehe 26 mwezi wa 10 2024. Na game ya tatu itakuwa na Russia Premier League, itakuwa na game ya CSK Moscow vs Fakel. Tipsi tumempa CSK Moscow win full time na odds ni 1.336. hiyo ni game ya tatu ya tarehe 26 mwezi wa 10 2024. Na game ya nne itakuwa ni England Championship, itakuwa na game ya Bristol City vs Leeds United. Tipsi tumempa Leeds ashinde au a draw na odds ni 1.23. hizo ni game za tarehe 26 mwezi wa 10 2024 na zina total ya odds 5.772. Hakikisha una subscribe channel ya Mkwanja Otwin, una share, unajiunga kwenye group letu la Telegram la Mkwanja Otwin. Kama ni changamoto kujiunga, ingia kwenye Telegram yako, sehemu ya kusearch pale utaandika tu Mkwanja Otwin, kisha utaona akaunti au channel yetu ya Mkwanja Otwin ya Telegram. Utajiunga pale, utakuwa unapokea tips mbalimbali ikiwa ni Telegram pamoja na YouTube. Lakini naombeni jamani, tuweze kufollow akaunti zote na linki ziko chini ya video hii, ikiwemo ni Instagram, TikTok na CM zingine. Hakikisha unafollow CM zote ili napoweza kuachia content usiweze kukosa hata CM moja. Leo sitakuwa na mambo mengi sana kutokana na muda wenyewe umenibana, lakini ningependa nikusii, hakikisha unafuata vigezo maalum kila siku ambavyo nakuzingatia na kuambia. Hakikisha unachambua timu, hakikisha unajifunza sana, pata muda mwingi wa kuweza kujifunza mambo mengi ya swala zima la beti ili kuepuka hasara za mara kwa mara. Kuna mambo mengi inabidi ujifunze, japokuwa hasara zinatokea, lakini kuna vitu vya kuepuka, hususan tamaa ndio inayotutawala. Hii imekuwa changamoto kubwa sana, kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo ili kila kitu kiweze kwenda sawa kwa wakati. Hakikisha una subscribe channel ya Mkwanja Otwin, una share video zangu. Jamani, shareni video kwenye magrupu, alikeni marafiki, hakikisheni mnashika simu za watu msubscribe ili tuweze kufika lengo, tuendelee kupambana kwenye swala zima la betting. Mtu atakayehitaji kujiunga kwenye grupu la mafunzo, kwa sababu muda wa kwenda kujiunga kwenye grupu la mafunzo umekaribia, namba ya simu ya WhatsApp iko juu ya video hii, yani pale kwenye description unaweza kuiona, nimeiweka pale, nimeandika WhatsApp namba. Hakikisha unanifuata, kama utakuwa na changamoto zote basi tunaweza kuiweka sawa hiyo. Asante kwa kuwa nami, asante kwa kuendelea kusubscribe,
share, like and comment video zangu, itakuwa poa sana. Tukutane hapo kesho tena kwenye content au video nyingine ya swala zima la prediction. Asante.